Ono mtoto, sasa iko wapi nguo? Ona nguo hata yenyewe isharuka eh? Dishiko. Ati? Siku tatu dishiko huko. Hata sizi nanuka tu vibaya. Ona miguu kuja nayo kuja paka mafuta. Socks ziko wapi? Uso ndakulia unataka. Huko nini mmeshinda mnagombana asubuhi mpaka mnaniamusha? Wewe na wewe utanyamaza au ubaki hapo mlee? Utabaki hapo mpeleke hiyo shule. Wacha niende kazi hata nimechelewa. Mko ndo mtati kulia mko ndo kavae nguo. Unanunia nani? Ulienda kufa miaka mbili huko ndani. Yeah? Eh? Enda shule. No, unaenda bila chupa utaenda kuweza mate. Mtoto mjinga tu kaa babake. Baba asumbue, mtoto asumbue. Eh, na kwani leo wende job? Si nikwambia jana leo nitakuwa off. Mtu inu mmoja akijitupa, utamalizia tu mpeleke shule. Haya. Kasongo yeye Mombali nanga Dadi Mtoka kwenda shule. Sasa hii saa ngapi? It's still very early in the morning. Bado matime bado, fanya aje? Rudi ulalelale kidogo, niko kukuamsha uende. Rudi ulalelale kidogo. Eh, rudi ulalelale kidogo. Utaniamsha? Eh, niko kukuamsha. Usikuwe na wasiwasi. Eh, mami ashaenda kazi. Eh. Kasongo mbona wewe? Songa libara. Cheko bisanga bituko ni boys. Sema ni boys. Saa tano. Wewe amka Rose. Amka. Saa tano. Unajua umechelewa shule, ulinana nikwambia urudi ulale. Ni saa tano. Baki iko wapi kwenda shule? Ebu kuja kuja haraka. Sasa chapkadi. Aya chukua bagu ndio ichukua, enda tu waje mama akikwambia akikuuliza useme mama alienda safari hayuko. Alienda chapu. Aanze kupita hapa wingi, alafu chupa maji iko wapi? Sijui mama alieka wapi. Sasa chupa hii ni ya mafuta. Sasa beba hii. Sasa hii ndio chupa iko. Beba tu mwalimu akikuuliza tikaanikuuliza mwambie hiyo ndio iko. Eh, sasa kingia uende shule unachelewa. Sijapa panty daddy. Kasongo yeye. Sina suruali. Bali nanga. Kasongo mbona wewe? Sasa. Songa libara. Sasa. Si iko sawa. Daddy si yangu. Unataka hiyo yangu bora unaweza vaa hii yangu. Unaenda vaa, enda vaa huko. Wende shule ya bara kwa mwenye nikusindikize. Saa tano niliamka saa tano. Umeva? Umeva. Iko sawa yangu, umefunga juu vizuri. Tuende nikusindikize. Atulifanya nini? Leo. Labi ulifanya leo. Mtoto alienda shule saa ngapi leo? Si asubuhi. Asubuhi saa ngapi? Saa tano ni asubuhi. Kwani ulifika shule saa ngapi? Connecting. Mimi napigia simu nikiwa kazi tu, mtoto anafika kwa shule saa 5. Ushisikia wapi hiyo? Ana na hiyo. Ulimwekea wapi maji? Kwa chupa. Chupa gani? Si ya maji. Alikuwekea kwa chupa ya nini? Chupa. Kubwa hivyo juu chupa ya pombe. Ilikuwa ya pombe. Ah, tusaini ndio umejua ni ya pombe. Ana na hiyo. Alivaa nini asubuhi? Alivaa uniform. Alivaa uniform. Asubuhi ndani alivaa nini? Ulivaa nini? Hebu mwambie. Tuwalia dada. Ona, unamvalisha boxer?